ulipola nafashi kwa chapwe makofi na mangumi ambiwe tutacha kukuchapa ukiandika ngoma mbaya, ngoma inabu. Ama nyimbo chakula, maybe akiwa na njaa ataandika ngoma inabu. Hii ngoma ni moto, mtoto we nidhi. Vizuri lakini kizamo kukupiga matekeza uso buda unaweza sikia vitima. Kenyan legend. This video is so funny. Kwanza ukiconcentrate na miguu pekee, usiangalie mahali pengine, concentrate na miguu za mako hard. Ukipata nguo iliacho kumark territory na kupendeza, fanya nayo TikTok. That's the mentality we need in 2023 bana. Shinda hapo kilialia nini? Oh baby, no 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 no, I really love you when you already know. Napendanga hizi video za kudansia watu public. Juu maybe madhe alikuwa na stress, anafikiria mambo zingine, mtoto atakula nini. Alafu mnakaa mnamdansia anacho kwanza akistuka, alafu anafurahi, anasahau kiasi. Swali najiulizanga, ama polisi wa rembo wanaweza kuja kushika watu ghetto Kayole hivyo? Ai, mjuu mimi akienda kunishika na mpiga mmoja. Wanashindwa rada, hizi ni dance gani walai? Hey, lakini mrembo damn, yeah.